Shemu, hizi siku zote, yani nazana tumesha kufuza pa nyumbani. Hapana Shemu, mimi nipo. Ila Shemu, sema tu kuna jambo moja ambalo limeleta Shemu wangu. Na nitashukuru kama utalisikiliza. Shemu, mimi jana nimeongea na Toma na ameniambia kwamba mmekorofishana ila sijajua tatizo ni nini. Na kabla hujaniambia tatizo Shemu, basi naomba msamehe Shemu. Amekuagiza? Ndio naweza nikasema hivyo Shemu. Nisikilize nikwambie. Nazani unajua tatizo lake. Na kama achani na hiyo tatizo, kiukweli Shemu wangu siwezi nikamsamehe. Siwezi. Shemu. Kiukweli sijui nikwambiaje Shemu wangu. Mimi sidhani kama Toma na tatizo lolote. Kwa sababu ninavyomjua Toma, si mtu ambaye anapenda wanawake, hanywi pombe, hawavuti sigara. Sasa Shemu, unaponiambia niende nikamuuliza nini tatizo, najisi kama vile unanichanganya Shemu. Shemu. Najua fikra kama Tom hana tabia wanawake. Hana tabia kuvuta sigara. Hana tabia kuvuta bangi. Hana tabia yoyote ile. Lakini sikudagundua kosa lake. Ama tabia yake hii moja tu. Ndio siku utajua kama mimi nakataa kumsamehe kwa ukweli ama kwa uongo. Sasa basi. Yamekuagiza hapa. Vile vile huu mguu ulikuleta hapa. Na huyu mguu ukitoka hapa nenda ukamulize nini tatizo. Nimekueleza nadhani umenielewa. Basi acha niseme asante Shemu na niseme kwaheri. Asante, karibu tena. Basi utamsalimu mama. Haya. Kwaheri Shemu eh. Haya, bye. Bye Shemu. Nataka nikufunge ushelewa. Nataka nikufunge. Kama mimi ndo mkuu wa hizi dude, ushelewa hapo ushafeli hapo ujala ushelewa. Nataka nikuonyeshe kama mimi ndo mamba, ushelewa. Ulio nikuonyeshe jinsi ninavyocheza hizi dude. Mimi kama ujui nataka nikwambie, nimemfunga Feitoto wa Yanga, ushelewa. Unamuelewa Feitoto wa Yanga? Achana na Feitoto, kuna mtu anaitwa Maele, mzee wa nga, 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 mzee wa hapa, Kagongwa, ushelewa. Ukiachana na Maele, kuna mtu anaitwa Litombo, ushelewa. Kuna Nondo Mamnyeto, ushelewa. Wote mimi nishagonga gonga sana, unaniambia nini? Mimi ndo mambo ya hizo kazi unanichukulia baridi baridi. Unaona hiyo? Wewe utanifunga mimi. Sita hiyo. Sita wapi umefeli? Sasa mimi ametoka wapi haya? Unaniambia ushelewa. Hiyo ngapi ndio hiyo? Toma. Mimi nakumbuka mwanangu. Nimeenda kwa shemeji kama ulivyoniagiza. Simemkuta huko nyumbani pale tukaongea moja mbili tatu. Hiyo hizo ndo habari njema nilikuwa nataka unipe. Ila sijaelewa shemeji bro. Kanyambia eti hawezi akakusamee pasipo kuacha tabia yako. Na mimi nimemuuliza hivi Toma atakuwa na tabia gani mbaya? Mimi ninavyokujua hivi haupendi wanawake au ni pombe au uvuti sigara. Afu tabia mbaya ni tabia gani ambayo shemeji afurahi? Yaani amenichanganya kifupi. Hala nikwambie kitu kimoja ushelewa. Mimi nitegemea majibu unayokuja kunipa ni majibu ya kunifurahisha kwamba ule mchumba hizo itikadi za kusema kutonisamehe kazi acha ushelewa. Mimi nitegemea anakuja kuniambia mchumba akakusamehe hapo na kuja kuniletea tena pigo zingine. Huyu shemeji yako naye mambo gani anakuwa analeta vitu vya nani? Sasa jambo gani la kumind? Jambo gani la kumind kama vile mwanangu? Jambo dogo mtu ana mind mpaka analifanya linakuwa kubwa. Allah! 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 Toma. Wani, hilo ndio tatizo bro.
sasa hilo tatizo gani? Ah. Kupumua ni tatizo. Na maana ulikuwa unafunya mbele ya shemeji huko. Ah. So shemeji yako tu ushelewa, ingekuwa shemeji yako mbona ingekuwa simple? Yaani issue iko hivi. Mimi yule mchumba kaenda kunitambulisha kwa mama yake ushelewa, ambaye mimi ni mamangu mkwe. Sasa mama yake mimi kanipokea fresh, yani ile kilo safi ushelewa. Sasa katika solitoli moja moja mbili tatu nini katika nini namshukuru, sini kaniponyoka ya kwanza ushelewa. Hivyo niponyoka ya kwanza nikamwambia mamko usijali, imetokea mistake nini, no sweat ushelewa. Hapo dakika ya mwisho wakati napiga piga soli namwambia mchumba tuzungumze, ikatoka ya pili ushelewa. Kwa ndio yule mtoto kama mind, lakini vitu vidogo umeona. Sasa jambo gani la kumind? Eh bro, kama ni hivyo shemeja na sheria. Hata na mimi siwezi nikakupa dadangu kwa style hiyo. Ah kamwe bro. Oya. Ina ubaya gani? Allah. Tuma. Hivi kweli zege na nataka nikuulize swali moja. Wewe upumui? Wewe utoe vitu vya studio? Naweza nikatia ila sio kila saa. Na siwezi nikatia na mtu ambaye napenda au mtu yeyote ambaye anaheshimu. Usikia nikwambie ushaelewa, mimi pombe sinywi, mademu sina, sigara sivuti, bangi sivuti, sina stare ya aina yoyote ushaelewa. Na mpaka kutoa pumzi ambayo Mungu kanipa nijibane bane. Sometimes inakuwa so issue. Sema nilichokosea mimi ni kitu kimoja kutoa mbele ya mama mkwe. Ile ndio kidogo naweza nikasema ni makosa, lakini mbele ya mchumba au mbele ya wana, jambo la kawaida ushaelewa. Kwa sababu kila mtu ana stare yake. Hii pumzi yenyewe muda wote Mungu akitaka anachukua ushaelewa. Kwa nini jibane bane? Toma, hiyo sio kupumua. Hiyo sio kupumua kabisa. Huo ni ukosefu wa adabu. Hayo mwanangu anaanza kuzingua. Yaani wewe mwanangu wewe zege. Yaani wewe domo zege, mimi nitegemea kwamba wewe mwanangu ndio mtanambia kuunga moja katika hii issue kwamba issue ya kawaida sio issue ya kumind. Hapo leo unakuja na kazi ya kazia tena misumari, mambo yanakuwa namna gani? Mimi nitetea hayo mimi. Siwezi nikatetea hayo. Ndio lako lenyewe na kwa cheze cheze mwenyewe bwana. Unaweza mambo gani wewe? Ha? Kwa mwanangu kabisa mimi nasema mwanangu nizungua. Ushaelewa? Shemeji ana haki kweli. Kwa hiyo unapenda kunisumbua sana? Kwanza acha niseme asante kwa wito. Ila sidhani kama nakusumbua. Na si mimi bali ni moyo. Na nilikuwa nataka kujua kuhusu ombi langu kwako. Sisha kwambia kama sitaki mwanaume yote au? Mimi sidhani kama nakosa lolote lile kwako. Na sidhani kama nyuma una story mbaya. Ila sipo kama wale. Wanaume tupo tofauti sana. Nisha kwambia sihitaji mwanaume yoyote. Ama unaelewa? Kusikia na kusikia ila kuelewa bado. Wanaume wa siku hizi hawana adabu. Unaelewa? Kwa hiyo hadi nikae chini nifikirie kuhusiana na ombi lako. Kwa sababu mwanaume ambaye ninayemtaka kwa sasa sijamuona. Ila nikwambie. Unijui? Sikujui. Sawa. Lakini nipe muda nifikirie na nikuchunguze pia. Bi maana bado nikingani natafuta mwanamume mwenye nataka mimi mwenye vigenzo yangu. Nikikupata tu, aiza nikimpata nitakupa muda. Sio. Hivi nitabia ipo na mitaji. Au nifanye nini ili uelewe kama nakupenda? Sio. Wewe ni binti pekee ambaye nimechagua. Na kama sitachoka. Kama wanavyosema Waswahili mchimba kaburi achoke. Hivyo na kwako sitachoka. Sikiza nikwambie zaidi. Sawa. Sijui kama uko kama wale wale. Aiza sijui kama uko kama wengine. Nipe muda nikufikirie. Na kama unaona tu hutovumilia sana, unaweza kutafuta mwingine.